Mungu wetu ni moto ulao, na ni lazima kila anayeamini na akaokoka ajue ya kwamba lazima awe moto. And everybody that is a believer must be fire. Haihitaji option kusema nataka niwe moto au niwe baridi. No, you must decide. Ukiwa vuguvugu anasema nitakutapika utoke kwenye kinywa chake. If you are lukewarm, I'm going to spit you out. Kama Mungu wetu ni moto, if our God is fire, kuna mahali ambapo Mungu anataka kanisa lake libatizwe kwa moto. There is a place where God wants his church to be baptized with fire. Kwa nini? Why? Ubatizo wa moto. Moto una kazi gani kiroho? Yasa moto unaweza kuwa alama ya utakaso. Now fire will be a sign of sanctification. Moto unaweza kuwa alama ya hukumu. Also fire can be a sign of judgment. Kwa sababu moto ni asili ya Mungu mwenyewe. Because fire is the nature of God himself. Na kanisa lazima liwe moto. And the church must be fire. Sema amen. Say amen. Unajua moja ya kitu watu hawafahamu, hasa sisi watu wa rohoni, ni kwamba one of the things that people do not understand, especially Mungu alivyokuumba jinsi ulivyo, the way God created you the way you are. You can host spirits. Unaweza kubeba roho. You can host it. Unaweza kubeba. And not one spirit. You can host more than trillions of spirit in one. Unaweza kubeba roho trilioni kwenye mwili wako. Na ndio maana kuna watu wanatembea na roho chafu kwenye miili yao. That's why there are many people walking with dirty spirits in their body. Suluhisho la kutokubeba roho, now the resolution of you not carrying hizi roho chafu, these dirty spirits, ni lazima uwe na moto wa Roho Mtakatifu. You must have the fire of the Holy Ghost. Ni lazima ubatizwe na Roho Mtakatifu. You must be baptized with the Holy Ghost. Na nilikwambia sio lazima ukemee. And I told you it's not a must for you to rebuke. Zile roho zinapokuja kwa sababu zinakukuta you are on fire. When these spirits come, wanakukuta wewe una moto. Haziwezi kupata mlango wa kuingia. They cannot get a gate to enter. Lakini sivyo utajikuta ni mtu ambaye una host. Kama yule mtu mmoja aliweza kubeba pepo zaidi ya 2000. If that one person was able to carry 2000 demons, kwa mwanadamu anaweza akabeba roho chafu nyingi ndani yake. A man can carry dirty spirits within him. Zikawa zinafanya kazi ndani yake. They can be working within him. Njia mojawapo ya kushinda uvamizi wa hizi nguvu za giza, one of the ways to overcome the spiritual powers, na hata zinapokuja kushambulia zisiwe na nguvu, and when they come to attack you, they should be powerless. It's not an option. You must be on fire. The moment you become warm, you become cold, you are under spirit attack. Unapokuwa vuguvugu, when you're lukewarm, unapokuwa wa baridi, and you become cold, there are spirit you are hosting. Kuna roho utakuwa unazibeba. But there is no any man of fire, lakini hakuna mwanadamu can host a demonic operation, ambaye anaweza kubeba hizo nguvu za giza. Hawajanisikia nilichosema. They haven't heard what I said. No man of fire, hakuna mwanadamu mwenye moto, can hold, ambaye anaweza kuzibeba those demonic force, hizo nguvu za giza. Kwa sababu hizi roho zinakuwa uncomfortable, because these spirits zinakuwa hazipati mlango wa kuingia. They do not get a gate to enter. Na si tu hazipati mlango wa kuingia, and not only hata zikiingia, even when they enter, haziwezi kuwa sawa. They cannot be comfortable. Zinasumbuka. They are being disturbed. Sema amina. Amen. Maana maombi ndio sehemu yako. Because prayer is your part. Mifungo ndio sehemu yako. Fasting is a part. Uwepo wa Mungu ndio sehemu yako. The presence of God is a part of you. Zitakaa namna gani? How will they stay? Ndio maana nashangaa lokole ambao kila siku wanalipuka majini. That's why I wonder all those believers always have demons. You are missing being on fire. Hii ni alama ya kwamba wewe unakosa moto. Siku moja, one day, binti mmoja alikuja ofisini kwangu. One lady came to my office. Then I pray, she was a pastor. Nikamwombea, yeye ni mchungaji. Mapepo yakalipuka. And the demons came out. Halafu akafurahi sana. And she was very happy. Baba asante. Said, Baba, thank you. Asante mtu wa Mungu. Thank you, man of God. Nasikia kukupenda. I feel like loving you. Nisikilize. Listen to me. Wakati ninamsikiliza, as I was listening to her, akaniamisha kiwango cha kiroho kwa namna ya ajabu. God advanced me in the spiritual dimension and told mwambie huyu binti, tell this lady, kufunguliwa sio kwamba anapendwa. For her to be delivered, it's not that she's being loved. Ni alama ya mwanafunzi asiyejitambua. It's a sign of a student that does not understand himself. And I was very shocked. Nilishtuka sana. Mwambie. He said, tell her. Ni alama ya mwanafunzi asiyejitambua. It's a sign of a student that does not understand herself. Yani ni sawa na unafahamu watoto. Do you know children? Mungu hajakuumba na kukuokoa ubaki kwenye level ya utoto. God did not save you for you to become mtoto utamfuta mavi sasa hivi. You'll wipe her faces right now. Dakika 5 unakuta amejinyea tena. After 5 minutes you'll find out that tena. Then you wipe her again. And the Lord said to me, she is attacked because she's disobedient. Bwana akaniambia ni kwamba amevamiwa ni kwa sababu hayuko, simtii, lacks obedience.
Kwa hiyo anafunguliwa. So she's being delivered. Akishafunguliwa, and after being delivered, anajazwa Roho Mtakatifu. and filled with the Holy Spirit. Akishatoka hapo, and after that, hawi mtii mbele za Mungu. and becomes disobedient. Yale maroho yanarudi. And those spirits come back. Alafu akifunguka anaona kama ni Bwana anamsaidia. And after being delivered, she thinks God is helping her. Hiyo ni michezo ya kitototo. Kuna mahali unafika, Mungu anasema I have closed this chapter between me and those spirits. Anasema amefunga hii chapter kati yangu mimi na wewe. Haimaanishi kwamba hutavamiwa. It doesn't mean that you will not be attacked. Lakini mavamizi hayo hayawi yale yale ya kitoto. But those attacks will not be the childlike. Sasa unakaa kanisani miaka 15. Now you're saved and you're in church for 15 years. You are repeated everywhere the same demon, the same demon. The problem is not a demon, you are the demon itself. Kila siku unarudia hiyo roho kila siku, na shida sio wewe, sio demon bali ni wewe mwenyewe. Nimesema shida sio huyo pepo, wewe ndio pepo mwenyewe. The problem is not a demon, you are the demon yourself. Na kwa kazi Mungu anataka afanye na watu wa duniani, and the work that the Lord wants to do with the people of the world, lazima usikie vitu vigumu kama hivi. You must hear difficult things like kama this. Unataka kufanya kazi na Mungu, if you want to work with God, na kama unataka kwenda mbali, and if you want to go far. Lakini kama if unataka urob, you just want to rob, you just be like how you are designing to be. Kuwa tu kama hivyo ambavyo umekuwa ulivyo. This sign, hii alama, this sign, ya kwamba kila wakati that every time unavamiwa, you're being attacked. Kuna mambo mengi yanatafsiri katika ulimwengu. There are many things that are being described in the spiritual realm. Namba moja, yamkini hauna utii wa Mungu. Peradventure you don't obey God. Yesu alimwambia yule ndugu ya kwamba angalia umekuwa mzima Jesus told him that you are alive now. Umenisikia? You hear me? Umekuwa nini? Mzima. You are alive. Usitende dhambi tena. Sasa nisikilize. Dhambi wengi wanawaza dhambi kubwa, si ndio? Now many people think of big sins. Kuzini, kuiba, kufanyeje. Fornication or theft. Wengine uchungu ni dhambi. But for others, even bitterness is a sin. Kwa hiyo unafunguliwa, lakini ukitoka uchungu unaingia. Pepo lile linakuja linazaa ndani yako. The same demon comes back to you. There is no man of fire. Hakuna mwanadamu mwenye moto can hose